Nikikumbuka ulikonitoa baba, nikikumbuka yale umenitendea, oh ninasema ni wewe, oh Yesu ni wewe tu. Mama. Yo. Ona. Ni nini hiyo? Mama uoni. Hizo ni pesa. Umetoa wako wapi hizo pesa? Nasi mama, nimeokota. Umeokota wapi? Pale kwa nini? Pale kwa kiwanjo tukicheza. Turufosa uko shua? Eh. Na hiyo chumi tu ya Ruto uokote pesa. Ukweli mama, nimeokota hapo. Ah, mwanange. So ala dole wa dola kata nende kama jini. Kanyala kata kuba madimoni na ukururwe. Haya. Mama kwani? Roho Mtakatifu ameshuka. Mimi nasema unaweza kuwa tu mokota yako za majini ama mapepo. Unajua sasa hii na hii uchumi kuokota pesa sio rahisi. Heri kitambo tulikuanga tunaokota pesa. Lakini sasa hii ulikuwa na nani ukiokota hizi pesa Turufosa? Nilikuwa na kina Shiko. Nilikuwa na kina Shiko na kina Manu. Akina tulikuwa wengi mama. Sasa mimi ndio niliona. Vile niliona nikakanyagia. Alafu ndo nikainama, nikaokota. Na ukuambia yako wenzako umeokota pesa? Mama pesa. Mama ushaiona mtu ameokota pesa alafu akaonyeshana? Sisi wengine watasema tugawani. Turufosa, mimi nimeingiwa na uoga. Yani hata siamini iko hizo pesa. Aje mama. Fanya hivi. Enda usiweke zilale nje kwa balkoni. Ikifika kama kesho siku, tutatumia. Mama, na tukiamka kama azi yuko. Na si mwenyewe atakuwa amesikujia.